jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari Jumapili ya 18 ya mwaka C wa kanisa. Leo tafakari yetu italenga juu ya mali, kama ambavyo tutasikia kwenye somo la kwanza, lakini vile vile katika somo la Injili. Na labda sasa hivi ningelikuuliza swali moja. Mwaka huu ulipoanza, uliweka malengo gani? Inawezekana uliweka malengo mawili au matatu au manne. Hayo malengo ni yapi? Hebu jaribu kuyakumbuka. Ni wazi wengine labda hatukuweka malengo yote. Lakini ninachotaka kusema ni hiki. Mara nyingi utakuta tunaweka malengo wengi wetu, na ndivyo ilivyo. Hasa tunaweka mipango ya kupata mali. Labda nijenge nyumba, ninunue gari, ninunue kiwanja, nimsomeshe mtoto wangu, vitu vingi vya namna hiyo. Lakini nilikuwa najiuliza swali moja, ni wangapi katika malengo yetu hayo tunayojipangia kwa muda mfupi au kwa muda mrefu tunamuingiza Mungu hapo katika shughuli zetu za kila siku, mfano mali na kadhalika. Sasa masomo yanayotuongoza leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa pili na sura ya pili mstari wa 21 mpaka 23. Nasoma somo hilo. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ni ubatili. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa usitadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni, naam, hata usiku moyoni mwake hamuna raha. Hayo nayo ni ubatili. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kwa ufupi, huyu mhubiri anatufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Ametoa tafakari juu ya vitu viwili. Kwamba mambo ya dunia hii pengine ni ubatili, hasa ukihusishana na swala la utafutaji pesa au mali. Anasema fikiria mtu ambaye kazi yake anaifanya kwa hekima na juhudi na maarifa, lakini mwisho wa mwisho anaitwa na Mwenyezi Mungu, na hiyo mara anayokuwa ameitafuta anamwachia mtu mwingine. Mhubiri anasema hivi, huo sio ubatili? Na pengine mtu huyo hakustahili, au pengine hakuitolea jasho lote, lakini basi anaichukua. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu tunapomaliza maisha hapa duniani, huwa vitu navyokuwa navyo vyote tunaviacha hapa duniani. Lakini anaendelea anasema, lakini kuna mtu mwingine ambaye anakuwa na juhudi, anafanya kazi yake usiku na mchana, lakini mwisho wa mwisho unakuta hana raha, ana huzuni, na usiku moyoni mwake hamna raha. Na hayo yote anasema ni ubatili. Je, watu wa namna hiyo hawapo katika maisha yetu ya kila siku? Ni wazi hali hiyo ipo. Je, kuna faida gani kuwa na mali kama tutayaacha yote hayo, au tuache kutafuta mali? Lakini wazi mali ni kitu kizuri, ila ni kwa kiasi gani tunaitafuta vizuri na ni kwa kiasi gani tunaitumia vizuri. Hicho ndicho kitu cha msingi. Sasa somo la pili natoka barua ya mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na mstari wa 9 mpaka wa 11. Ni kuombe utafute muda usome somo hili. Na somo la injili linaongelea juu ya mtu tajiri, mfano wa Yesu. Nao natoka injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 21. Nasoma somo la injili. Luka 12 mstari wa 13 mpaka 21. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia Yesu, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu?" Akawaambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo."
akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi. Nitazivunja ghala zangu nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo nataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, somo hili la injili tulisikia linaendeleza dhamira tuliyoanza nayo ya mali. Kwanza nilishangaa kidogo nilipokuwa nasoma hili somo la injili na kulitafakari, mtu kumwendea Yesu kwamba ana shida ya urithi yeye na ndugu yake, Yesu aingilie kati amsaidie. Lakini baadaye nikajiuliza tena kitu kingine, labda aliona kwamba Yesu alikuwa ni mtu mwema, mtu wa Mungu, ni waza alikuwa Mungu, na akaona ni mtu ambaye alikuwa anatafuta haki na anapenda haki ifanyike kwa watu. Labda huyu ndio maana mtu alienda kumwambia Yesu awagawie mali. Lakini ndugu zangu, tukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, mali imekuwa kitu chenye changamoto katika maisha yetu upande mmoja, lakini mali pia imekuwa sehemu ya furaha katika maisha yetu. Katika kutafakari hili, naomba ni tafakari juu ya makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza, kuhusiana na mali, kuna watu wanapata mali kwa njia ambazo ni mbaya au si sahihi mbele ya Mungu. Pengine inahusisha mauaji, mtu anamua ndugu yake kwa sababu ya mali. Pengine mtu anatumia mambo ambayo, yani, hata mtu ukisimuliwa alivyopata mali unashangaa, njia mbaya sana. Watu hao wapo katika jamii yetu. Mwingine anaiba, mwingine badala ya kutumia pesa labda iliyo chini ya ofisi yake vizuri, anaichukua ile anaitumia kwa manufaa yake mwenyewe na familia yake, lakini watu wengine pengine wanakufa. Hiyo ndiyo hali tunayokuwa nayo kwa baadhi ya watu. Kundi hili la kwanza, nilikuwa nasoma kwenye gazeti moja siku si nyingi, nadhani nyinyi mtakuwa mmesoma baadhi ya watu siku zilizopita, juu ya kisa kimoja ambacho kilimenitafakarisha sana lakini kunisikitisha. Baba mmoja hapa hapa Tanzania ambaye alistaafu vizuri, akapata pesa yake ya kustaafu, pension yake ikawekwa kwenye account vizuri, pesa nyingi tu. Siku moja akaenda benki kutafuta sehemu ya pesa yake kwamba ije msaidie pale nyumbani kwa shughuli kadhaa kadhaa. Akachukua milioni kadhaa. Lakini mke wake pamoja na mtoto wake wa kiume alipofika tu nyumbani, walijua ni waza aliwaga anaenda kutafuta fedha kwa shughuli fulani hapo nyumbani. Yule baba aliporudi, mke wake na mtoto wake wa kiume wakawa wamemuua. Na wakaenda kutoa taarifa polisi kwamba baba yetu amepotea, tujamuona siku kama 2-3. Kumbe kilichotokea walipomua, basi walienda kumzika basi karibu na shamba lake, kwenye shamba lake karibu hapo, karibu na kaburi la ndugu yao mmoja, na akaweka mazingira safi kana kwamba hakuna kilichotokea. Basi shughuli hiyo ikawa ametoa taarifa polisi. Polisi wakabaki na taarifa hizo. Lakini basi kwa bahati seme mbaya tena, ukatokea msiba wa mama yake na huyo mzee kwenye familia hiyo siku si nyingi. Basi walipoenda kuandaa mahali pa kuchimba kumhifadhi huo mwili wa marehemu mama yake na marehemu pia, wakachimba wakakuta kumbe kuna masalia ya mtu hapo chini. Kuangalia nguo zilikuwa bado zinajulikana, zilikuwa zijaoza vizuri na vitambulisho vyake vingine. Basi wakagundua kumbe ni yule mtu aliyekuwa amefanya nini? Ameuawa.
Sasa kisa hicho kiliwashangaza watu wengi, hata mimi nilivyosoma kwenye gazeti. Cha kusikitisha nini na cha kushangaza? Fikiria hiyo pesa mzee aliyoitoa benki ndio imemfanya afe. Je, huo sio ubatili? Ni ubatili mtupu kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza. Lakini fikiria tena, mke wake na mtoto wake wanamuua baba yake kijana huyo, mume wake na mama huyo, mnashirikiana kwa pamoja kutoa uhai. Je, huo sio ubatili? Hivi ni visa ambavyo tunavisikia kwa sababu ya mali vinatokea hapa na pale. Ndugu wanauana. Hapa Tanzania tumeshuhudia miaka hii michache iliyopita mauaji ya albino. Kuna visa vingi vya umwagaji damu na vifo kutokana na mali. Sasa je, mali hii inatupeleka wapi? Ninachotaka kusema ni kwamba mali tuitafute, lakini tuitafute kwa njia nzuri na tuitumie vizuri. Hilo ni kundi la kwanza la watu wanaotafuta mali kwa njia mbaya na wanazitumia pengine kwa njia mbaya. Na mwisho wa mwisho hata wenyewe hawafaidi kama huyu mama pamoja na kijana wake. Lakini wapo watu wengine ambao wanatafuta mali vizuri, lakini wanamsahau Mwenyezi Mungu pengine na watu wengine. Wapo pia. Na ndio mfano tunaoona kwenye Injili ya leo. Yesu anautoa mfano huu. Mtu amelima shamba lake akapata mavuno mengi. Hatuambiwi alimdhulumu mtu katika kulima na kuvuna. Pengine alitumia mali yake vizuri. Hiyo ni kundi la pili. Amina alitumia njia nzuri kulima, akumdhulumu mtu akapata mavuno. Ila mavuno yale baada ya kuyapata au baada ya kupata mali ikamtenga na Mwenyezi Mungu taratibu na watu wengine. Ndio. Na sisi kwenye kundi hili wapo watu pia ambao baada ya kupata mali unaona mali ni kila kitu na msahau Mungu pamoja na wenzako. Majuzi hapa nilikuwa nasafiri, niliona kwenye lori kwa nyuma, lori kubwa lilikuwa na mzigo mkubwa, basi mizigo inashushwa. Nyuma kwenye gari hilo pameandikwa, lori hilo pameandikwa kwamba mali ni watu. Wakati natafakari somo hili na injili nilipoisoma, nikafikiri kusema ningekuwa mimi kwenye gari hilo ningeliandika mali ni Mungu na watu. Watu wengi tunamsahau Mungu kwa sababu ya mali tunayokuwa nayo. Mtu ni Jumapili siku ya kwenda kusali, unasema niende nikafanya biashara. Una pesa hata kama si nyingi, ni kidogo, au una kitu chochote kile, unakutana na maskini hutaki kumsaidia. Kwamba kila mtu ajijue. Kuna kuta mali au cheo tunachokuwa nacho au maarufu tunaokuwa nao, vyote hivyo vimetoka kwa Mungu, lakini vinakusababisha wewe msahau Mwenyezi Mungu. Nadhani hatutendi haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Yote tunayokuwa nayo, familia zetu, watoto wetu, wazazi wetu, mali zetu tunazokuwa nazo, akili zetu, vyote ni vya Mungu. Na inabidi tumrudishie yeye, tumpa kumshukuru. Ndiyo maana Mtakatifu Ignatius wa Loyola katika moja ya sala zake alisema kwamba Mungu, vyote nilivyo navyo ni vyako, akili yangu, uwezo wangu, kila kitu nilicho nacho umenipa wewe na ninakurudishia wewe. Inabidi tuwe na moyo wa hivyo. Kumbe kundi hili la pili, watu, mtu anapata mali kwa njia nzuri, lakini inamfanya amsahau Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Yesu akatoa mfano huu, tusimsahau Mwenyezi Mungu. Lakini kundi la tatu ni wale watu ambao wanapata pesa kwa njia nzuri na wanamkumbuka Mwenyezi Mungu pamoja na watu wengine, hasa wahitaji. Ndugu zangu, katika maisha tusimsahau Mungu. Ndiyo maana kwenye Biblia tunakumbushwa tutoe sehemu ya kumi, tutoe malimbuko au mazao ya kwanza kumshukuru Mungu. Je, wewe kwa njia nzuri ulizopata mali yako unamkumbuka Mwenyezi Mungu kumrudishia sehemu ya kumi? Je, unatoa shukrani mavuno mfano? Lakini zaidi ya hapo, hata kutoa sadaka kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu, unafanya hivyo? Lakini kitu kingine pia, je, unawakumbuka wengine? Tutafakari
na tujiulize. Na ndio maana kwenye somo hili la injili, inabidi tuwe sasa na watu ambao tunapata mali kwa njia nzuri na tunawakumbuka Mungu pamoja na watu wengine. Na ndio maana somo hili la injili sasa lingelibadilika Yesu kutoa mfano huo. Labda Yesu angelisema hivi: mtu mmoja alilima shamba lake akapata mavuno sana. Baadaye akaona afanye nini? Akaamua sasa kuchukua sehemu ya mavuno yake akatoa shukrani kwa Mungu kama malimbuko na zaka. Na sehemu nyingine akawapa wahitaji. Na sehemu iliyobaki ikawa ni ya kwake, akahifadhi kwa ajili ya chakula chake, lakini akumsaidia katika maisha yake ya kila siku. Hii injili Yesu angelitoa hivi. Na hilo ndilo kundi la tatu ambalo tunaalikwa mimi na wewe tuwe watu wa hivyo. Sehemu ya yale tunayoyapata tumrudishie Mungu, lakini vile vile tuwajali watu wengine. Tuendelee kujitafakari na kujiuliza sisi tuko katika kundi gani. Tunaopata mali vibaya, njia mbaya, na bado pengine kusitumia vibaya. Lakini hata kama tunapata mali vibaya, tunachukua sehemu tunampa Mwenyezi Mungu, bado ni kosa. Njia bado ni mbaya. Usije ukasema kwamba nimeiba, alafu ngoja nimpeleke sadaka kanisani, bado ni kitu kibaya. Sadaka hiyo haina thamani mbele ya Mungu. Hao pengine tuko kundi la pili. Tunapata mali kwa njia nzuri, tunasoma vizuri, hatumuibii mtu, tunafanya biashara vizuri, hatumuibii mtu. Lakini mali hiyo, uwezo tunaokuwa nao, vyo tunavyokuwa navyo, je, vinatufanya tumsahau Mwenyezi Mungu? Au kundi la tatu, tunapata yote kwa njia nzuri na tunamkumbuka Mungu na watu wengine. Ujitafakari kwa siku ya leo, ujiulize uko kundi gani. Vinginevyo hivyo vitu unavyokuwa navyo ni ubatili mtupu. Na ukiangalia, ndugu zangu, tafakari kabisa, kama unapata mali kwa njia nzuri na unaitumia vizuri, utakuwa mtu mwenye amani. Lakini kama unapata mali kwa njia mbaya, bado hata kama unayo itakukosesha amani. Watu wataona una majumba, una mali, fikia mali yote, magari au cheo kikubwa na nini, lakini moyoni mwako wewe ndiwe unayojua uwezo ukapata amani. Na mwisho wa mwisho utayaacha hayo yote hapa duniani, utarudi kama ulivyoingia duniani. Hata wakikuzika na dhahabu unayokuwa nayo na nini, lakini bado yote hayo yatakuwa ni ubatili mtupu. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Hosea, hasa sisi tunaopata mali kwa njia mbaya, pengine kumbuke kitabu cha Hosea sura ya 4 inasema hivi: msikilizeni Mwenyezi Mungu enyi wa Israeli. Ninyi mnaopata neno hili, msikilizeni Mwenyezi Mungu, nchi yote ile unapokuwa unaponisikiliza. Mwenyezi Mungu anawashutumu wakazi wa nchi hii, hamna tena uaminifu wala wema nchini, hamna anayemjua Mungu katika nchi hii. Huwapa uongo, mauaji tunayoshuhudia mara kwa mara, wizi kila siku, na uzinzi huzuka humo, umwagaji damu hufuatana mfulizo. Hosea sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini Mwenyezi Mungu anazidi kutukumbusha na kusema kwamba kupitia Hosea sura ya 4 mstari wa 6 pia anasema, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe na mimi tunaendelea kuangamia, tunakosa maarifa. Kwa kuwa wameyakataa maarifa, mimi nami na kukataa wewe. Tumrudie Mwenyezi Mungu. Tuombeane, tuzitumie mali tunazokuwa nazo vizuri, tuwasaidie wahitaji na tumrudishie Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kupata faida kubwa, neema na baraka katika maisha ya kila siku. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Washirikishe wengine ujumbe huu
kwenye mitandao ya kijamii na njia mbalimbali, hata kupeana habari hizi na watu nao kutana nao, Mungu aweze kujulikana popote. Lakini kama uja subscribe ili tunapotuma ujumbe huu kufikie moja kwa moja. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.